food. Ni eneo ambalo hatuna a good facility, pengine kama ya kucheza mpira, kwa sababu ukuta kwamba unaangalia talanta zipo sana, lakini public utilities zipo. Aya, tumetengeneza manifesto na itu Nairobi tunavyoitaka manifesto. Imeshughulikia sera za talanta. Tumesema theater, Nairobi itakuwa hub. Unasema kwamba hapa theater, plays, workshops, na tutatengeneza talent centers, not just technical vocational training institutes but also talent centers. Ndio kama wewe talanta yako ni mziki, talanta yako ni drama, talanta yako ni basi unaweza kukuza talanta yako. Na hivi leo tunazunguka katika road show hapa ward zote za Embakasi South, za Embakasi constituency, tukiwaletea hiyo manifesto ili muishike, muisome, kwa sababu ni page moja tu ambayo inasema, na utaona imegusia mambo ya talanta na areas ambazo wa vijana watafanya talent shooting. Na pia sisi wenyewe, kwa sababu tuna events mingi sana, hakuna event hata moja tumekubaliana na Professor Kaloki ambapo tunaweza kuenda katika hafla yoyote ambapo tutaleta vijana, acrobats, musicians, choirs, watakuwa wanapata kazi kulingana na hizo events za serikali. Na wewe pengine ukiwa shule ulikuwa unacheza mchezo gani? Ah, mimi drama bana. Mimi kwa mimi sana kwa mpira. Kaa sana drama. Na Professor Kaloki, mimi ni volleyball. Lakini ningetaka pia niongeze katika county government kuweza kusupport my youth wetu pamoja na wakina wa mama. Tutakuwa na ile 30% ya zile tenders, zile procurement zote, ile kazi county government inafanya pale, tuta reserve hizo kwa the youth, ili tuhakikishe youth wanaweza ku access na wakina wa mama, ili wapate capital ya kutengeneza biashara zao. Kwa hivyo hiyo itakuwa guarantee. Iko pale kisheria. Kwetu ni kuhakikisha hiyo implementation itakuwa fair and transparent. All right, msikilizaji, tunakupatia nafasi iweze kuzungumza, na tafadhali tukupatia nafasi uliza